will not allow a few people to destroy our democracy and to destroy our country. We are a peace-loving nation. We are a nation that believes in the rule of law. We will never allow a few people to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to burn down government buildings, to cause problems in our republic. We must stand together as Kenyans to defend our democracy and to defend our nation. Watu wa Bangale tunaelewana jameni? Munasema tusimame imara? Na nimewaambia wale wote, Kenya ni nchi ya demokrasia. Hawa wananchi ndio wanaamua viongozi, kutoka MCA mpaka rais. Uongozi wa Kenya haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa social media, haiamuliwi kwa maandamano, haiamuliwi kwa vita, haiamuliwi kwa kuua wa Kenya. Uongozi ya Kenya inaamuliwa na Wakenya hapa kupitia demokrasia, na Wakenya wanajua vile ya kufanya hiyo kazi.